Nasi Kulikweli. Samiru Yasin. Chama Klatus. Kanti. Mixon Luis. Lazimisha Kingi Dani. Aliko Klatus Shota. Chama Klatus. Chris Kopen. Musimba Mukalu. Simba Sports Club, the giant striker. Dakika tatu tu zinatosha kuwanyanyua vitini. Wekundu wa Msimbazi. Anatisha akiwa mbele ya lango. Anajua kucheza na safu ya ulinzi. Wamelala. Kope Mukalu Chris Musimba. Nani ambaye anataka kukutana naye kwenye nyakati kama hizi? Ameufanya mpira kuwa laini sana Chama Klatus. Touch ya kwanza marhaba. Ya pili naam. Ya tatu kamba ya juu. Ni mzuri mno Chris Kope. Ni makini mno kwenye lango. Amerejea tena. Na ni bao la mapema mno. Kwa Juma Kaseja, no clean sheet so far. Tayari amesharuhusu bao kwenye dakika ya pili tu. Klatus Chota Chama. Kuna muda anafanya kabumbu ionekane ni ugali na mlenda. Unateleza tu.